badilisha ambaye ni governor wetu wa Nyandarua. Akuja badilisha mambo ya hii barabara. Awache kukaa ukalao, akuja angalia mambo ya hii barabara. Tuna MCA ambaye anaitwa Sakari Njeru. Na yeye ni mkazi hapa kwetu kwa haraka. Hata tunamzina tunamuuliza kwa heshima ya wakazi wa area hii ambao walimchagua. Tunamuomba akubali kukuja ili aweze kutuondoa katika hii shida ambayo tuko naye. Serikali kubwa kama inaweza kuingilia kati, ikuje itutengeneze hii barabara. Juu barabara hii ina watu wengi na tunafanya kazi ya shamba. Sasa ombi langu ni kusema kama serikali iko na inatusikia na inajali watu yake, juu ya kesho tunaamka mapema kwenda kupiga kura. Sasa tukiishia hapa kwa shamba, maji ndio mingi, chakula tutafanya nini? Hata siku hiyo hatuwezi tukaenda tena kupiga kura. Tutakaa namna hiyo tu. Juu sasa hata tukichagua, tunachagua mtu atusaidie. Siendi kukaa nyumbani na kura zetu, sikae nyumbani. Sasa tuko na matatizo kwa hii barabara. Ukiona vile barabara imesonga huko, hapa kuna matatizo. Wakati kuna maafa huko, wakati mtu amefariki, ndio wanakujanga, wanakuja wanamwaga mambo usiku, tena waanza kampeni. Hii barabara iache kukua ya kufanya kampeni. Wanakuja watatengenezea barabara kidogo kidogo. Wacha barabara itengenezwe ikue ni mahali ya kudumu. Sisi ni watu wa kulima, tunalimanga vitu mingi sana. Lakini sasa unampata ukilima carrot, unaenda hasara ya kupeleka huko Sulmax, sijui kukinyesha, sijui magari haziingizi, imekwama huko kwa barabara. Kwani sisi hatupigangi kura?